Zuhura! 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 Naam. Njoo. Kila wakati kunitaita, sijui una mambo gani wewe. Niambie basi. Umepika nini? Nimepika nini? Leo kuna kitu kizuri nileta kwa nini? Chana na hiyo kwanza. Kuna habari moto moto. Nimesikia caretaker wako hizi rendu anakula wanawake wote. Isipokua tu mmoja. Huu unaweza ona huu mmoja anaweza kuwa nani? Anaweza kuwa mama Shamimu. Kwa sababu mama Shamimu huwa ni mgumu sana hata kulipa pesa za chama huko. Anaweza kuwa ni yeye. Maanisha wewe? Ile huwa.